Kila kitu rahisi ya, mara nyingi wazo linakuwa rahisi, lakini utekelezaji wake ndo unakuwa mgumu. Hivi sasa nyumbani karibu kila kijana ni CEO, kama utakome umeangalia vizuri, wa kampuni yake. So kila mtu anaweza kuanzisha kampuni, lakini uendeshaji wake ndo mgumu. So ilikuwa rahisi kuanzisha, lakini kumaintain, kuweza kufanya kazi zenu vile ambavyo mnataka kufanya, ndo ugumu unakuwepo. So, kwa hiyo changamoto gani ambazo ulizipata? Mara nyingi wageni kupata, cause mara nyingi nyumbani natambulika mimi kama mtu ambaye sifishi vitu. Imeonekana kwamba watu wengine wanaogopa kuja kwenye kipindi kama we mwenyewe, wakidhani kwamba nitawauliza maswali. Ukija Tanzania huwa nakuelezea, lakini kama vileo unanipuuzia fulani hivi, unaona ah, mahoka wewe niambie kitu. So yeah, vitu kama hivyo. Mara nyingi watu wanakuwa nafikiri kuja labda tauliza maswali ambayo yako personal sana na vitu kama hivyo. Tukija kwenye hayo maswali, ni kweli watu wengi wanasema maswali ya salama yako yana utata hivi. Ushawahi kugombana na yeyote ambaye ulimhoji akahamaki? So kwenye kipindi, labda kazi zangu za mwanzo kama za Planet Bongo, wakati tunafanya kazi East Africa TV, kuambia watu video zao mbaya na hivyo. Yeah, nilipoteza marafiki wengi wazuri, lakini nikagain pia marafiki wengi wazuri. Kwa mtu kuja kwenye kipindi ukamuuliza swali akasema staki akaondoka, haijawahi kutokea. Kwa sababu most of the time kama mtu akija kwenye kipindi huwa namwambia kuna kitu chochote nataka nisikuulize bwana wewe au bibi wewe. Sikwambii kitu gani nitakuuliza, lakini nakwambia wewe Bizuhura, je, una lolote ambalo usingependa nikuulize? Kama lipo niambie, sitaki tuzungumzie vijiko vyangu nyumbani, sitaki tuzungumzie paka wangu, sitaki tuzungumzie maneno kwenye kanga yangu. Simple. Na kama hakuna, basi mimi nitafanya yangu. Tukija Bongo Star Search, bado kinaendelea? Na kile nacho ndo mara nyingi na kuona unakuwa mkali sana, manake wengine huwa tunakufananisha na Simon Cowell wa hapa kwenye X Factor, manake huwa haangalii makunyanzi, anakupa pa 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 pa. Hiyo vipi? Kutoangalia makunyanzi ndo siri ya mchezo. Hawezi kumwambia mtu avae shati ambalo unalijua kabisa halijanyooka alafu unaambia umelipiga pasi. So mimi jinsi ambavyo nimekuzwa au jinsi ambavyo nimekuwa kwa watu kuniambia ukweli. Kama mtu ananuka mdomo, anaambia unanuka mdomo. Kama unanuka kikwapo, utaambia unanuka kikwapo. That's how I grew up. Lakini wakati mwingine unakuwa mkali sana Salama, eh? Hakuna cha ukali sana. Kiwango cha ukali ni nini labda? Unifahamishe leo nikijua. Ah, inakuwa kali sana. Kali sana vipi? Eh, hey, jamaa ufai. Taratibu basi, mwingine anaweza kawa. Ukisema taratibu microphone hazipiki sauti, kwa hiyo inabidi upandishe sauti kidogo.